Naona muko hapa kila mtu hapa Samburu. Asante sana baba watu askofu. Tunataka kusema asante kwa kutukubalia kuja hapa kanisani katika ibada ya shukrani. Rais William Ruto na mimi ni wacha Mungu, na tangu Mungu atutendee mema, tumepata nafasi kila Jumapili kutembea makanisani yetu kote katika Jamhuri ya Kenya kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale alitendea sisi na Jamhuri yetu ya Kenya. Tukapiga kura kwa amani, ikahesabiwa kwa amani, tukaapishwa kwa amani, Wakenya wakakubali matokeo na Kenya yetu ikasonga mbele. Kwa hivyo sisi tuko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu na hatutachoka kusema asanti. Kwa hivyo wakaaji wetu wa hapa Maralal na wale wengine wamekuja, tunashukuru sana. Tumekuwa na ibada ya misa ya shukrani tukimwambia Mwenyezi Mungu asanti. Wale governor walisema ni kweli ati ya kwamba sisi hatuwezi shinda, na hata tukishinda hatutapewa. Ni wale ambaye hawajui iko Mungu binguni. Ushindi wa Rais William Ruto na sisi zote sio bidii yetu. Sisi tulipewa uongozi na Mwenyezi Mungu.